majina anajulikana kama Swaleh aka Oswando, na mimi nasimama kiti kia MCA 2022 na kiti kia ODM. Na mimi naambia wananchi hivi, mimi kama Swaleh sijakata tamaa. Watu wanasema ati hapa ni kama sisimami, lakini mimi nawaambia niko na Raila mpaka mwisho. Na mimi siogopi, na siogopi mtu wowote, niko kidete mbaya. Na mimi nawaambia hivi wananchi wa Embu, nawaambia tuweze kuchukua kura kwa bidii mpaka mwisho, na mchukue kwa bidii kabisa, mchukue sana, ndio tuweze kupigia baba kura 2022. Juu niko sure na niko 100% mimi nachukua hiki.